mdala wangu, mdala wangu ndaenda kusuwa ya mnumbu nyamaralaka. Ah, munganezwa na nachimombe utoizo. Utoizo. Ada kutaura ya mastrakita ni kati maewa kuwa na yuri mastrakita. Kwa isi ya nanishu kumpa kwangu. Ha. Ndugu ziyana nizu kumba kwa kusi unufana kudemonstrata kaya ukwa tiri kudistructure unayukosheza nae wakawa na structure wanda waka kurira kumusuru unge dara rejibaki makumbi mkazi wako unge mosquito waka maraba mingu ya kaura utu utasukutu kwa hedi hedi triple C ya inama structure pa wairu ura mkazi huyu aninge rutava ya kwa kanzi wa parizi wewe Kandai rutawa ya kwenye mumpu kwa katika zika mbati mabrimu na jiso pa jiso kati wabari zi uwe kandai rutawa ya kwenye wakaro ura mkaza ninge rutawa ya utu utakutu kwa ye tripusia ina mastraki mastraki angata ngepa choice ya kwenye nuko unufana kutanga mastraki ya kwenye from your own choice utirati zakatu wana imbe nimbe yangu mkazi wanda karo ura uwe Jini jimu mpe, tukutengi za masepe mshupu ni masamba anuvava, ni madura. Nuno huta madura, osi tukwa uneshupu ruko upareta kuzimabu, waka huta madura. Andindo kupenga hiko. Kutengi za sonu zine miwa, imbu ngulu. Kutukwa ndini business men, ndini mashupu, tukutengi za madura, ndini sapute kwa monzo. Get away. Nazina njiri. Ah. Uyutora nyeye mastrakcha. Mae wako anta nge wai, ya kapeke tuwa pajiri kufambiswa ni makumbu mahiri. Kaso utara nyeye, hey, triple C ina mastrakcha. Triple C ina mastrakcha. Do you think, Jesus, we can do politics the own way, your own way? Jesus, we've got our own way of doing things. Our political party, we don't measure in structures because of our idea with the infiltrate. So we avoid such kind of behavior. Even though I know to say, hey, I'm not a structure. Hey, I'm not a structure. My wife and I are a structure. Havana, Saka Mastraja or Ruta Ronumadi. Ruta or Mastraja, we say. Baba Waka Ruram Kazanik, banana. Rajuana Pongwe. Urugutara tu kai triple C na mastrakcha. Ando kurwara kwandi chikudzano ndo na mastrakcha. Wako ndiri kwa hey usa taure mastrakcha kumba kwangu. Ndoku mari giri kuma taura. Kandi to taure kumba kwako chai zvondo akanaka. Tiri kuratidza kuti zvautaura uzvizii nokuti iwe you failed. Kuita choice yomukadzi chai. Nida mukadzi ane makumbo anenge chibage chambo chokunyere kwa zukuru chacho ndokuvhurira izhira. So, why did you put out a Rwanda when I Ha, praying is you don't get in the range, you are as simple as one of my dos as a mono out of where Mastrakcha is a chia Mastrakcha are good. He must drag. Adzano. Musuru itange gunguo rakasunga bonzo iya itanzwa mastrakcha